Ndugu zangu, leo kwa hiyo tunakumbuka siku ya kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria. Kawaida inafanyika tarehe 15 Agosti, sawa, ambapo ilikuwa jana. Basi maaskofu kasema basi kwa sababu ya maana iliyopo katika tukio hilo, basi leo tuichukulie katika Jumapili badala ya ile Jumapili ya 20. Ndugu zangu, tunasherekea nini katika sikukuu hiyo? Tunasherekea kwamba Bikira Maria baada ya kumaliza maisha yake ya hapa duniani, mwili wake umechukuliwa mbinguni. Kama Yesu baada ya kufa kwake alifufuka na akapaa mbinguni mwili na roho, hivyo hivyo Bikira Maria baada ya kumaliza siku zake za kuishi katika ulimwengu huu amechukuliwa mbinguni mwili na roho. Sasa tujiulize, kwa nini kwanza Yesu amekufa na amefufuka? Kwa nini Mungu amemleta duniani Yesu ili aweze kufa na kufufuka? Tumesikia katika somo la pili Mtakatifu Paulo akiwa ametuambia kwamba binadamu wote ambao tunatoka kwa Adamu, dhambi ya asili iliyoingia katika maisha ya binadamu ni ya kufa. Binadamu wote wanakufa, na kwa hiyo sasa kama Kristo asingekuja na kufa na kufufuka, sisi basi tungeweza kusema kwamba maisha yetu ya kukaa hapa duniani kidogo labda inafanana na maisha ya wanyama wengine. Lakini Mungu alitaka tangu mwanzo alipoumba ulimwengu, binadamu akae pamoja naye na akae milele pamoja naye. Lakini binadamu kwa sababu ya kutotii kwake, basi tulipata pigo la kwamba sasa ninyi mtakufa, na neno lilikuwa mtakufa. Kama wanyama wote na vitu vyote katika ulimwengu vinaanza kuwepo na vinatoweka kuwepo, na ninyi hivyo hivyo mtaanza kwa kuzaliwa na mtamaliza kwa kufa. Basi lakini Mungu alitaka tukae pamoja naye, na kwa hiyo akafanya uumbaji wa pili alipomleta Yesu ambaye ameishi kama sisi na ameingia katika kifo kama mimi na wewe tutakavyoingia, lakini akakaa kwa siku 3 tu, kisha akafufuka akawa mzima na tena hafi tena. Na alipofufuka katika uzima wake, sio kwamba kulikuwa na kimvuli peke yake aliyefufuka. Nakumbuka mitume walipomwona mara ya kwanza wakaogopa, wakasema labda huyu sio sawa, nafanana na Yesu lakini ni kama kimvuli cha mwanga tu, labda ni mwanga hivyo inayofanana. Yesu akasema, njoo hapa, kashike mikono yangu, angalia miguu yangu, angalia kovu, mna chakula, nipe hata chakula ninyi pamoja nanyi. Ni kitu cha ajabu kwamba kilimtokea Yesu, kwamba baada ya kufa kwake amekaa kweli kama mimi na wewe siku 3 kaburini, lakini baada ya hapo amefufuka, na alipofufuka alifufuka mwili na roho. Na ndiyo kuanzia pale sasa maisha yetu sisi kibinadamu hakitakuwa kimeisha moja kwa moja tutakapokuwa tumekufa. Sawa, kufa tutakufa, lakini kama tuliporithi kifo kwa Adamu, sasa hivi tumerithi ufufuko kwa sababu ya Kristo. Kristo amefanyiwa hivi ili atuambie kwamba kuanzia sasa, kuanzia hapo mwisho wa kibinadamu hautakuwa katika kaburi, bali utakuwa kuishi pamoja na Mungu milele, mwili na roho. Utakuwa mwili kama sio huo hapa, kwa sababu Yesu alikuwa anaingia pale, anatoweka pale. Ni namna ambapo mwili wa mfufuka unavyofanana, ni mwili wa kweli kwa namna moja, kwa sababu ukiwa wanamshika alikuwa wanamshika Yesu, lakini hapo Yesu anatoweka machoni pao bila kupita malangoni. Ni mwili ambapo ina uwezo zote mbili,
ya kuweza kuwepo na kutoweza kuwepo, kushikwa na kuwa tena kama kitu ambacho hakitawaliwi tena na zile sheria zinazonitawala mimi, kwamba niko mzito lazima nikae, au sijui natembea. No, hapana, haitakuwa tena hivyo. Itakuwa tumetoka katika sheria zinazotawala mwili wetu tukiwa hapa hai, na inaingia katika namna nyingine mpya ya kuwepo na kuwepo kweli. Yesu alionyesha kuwepo kweli, lakini kwa namna nyingine mpya ya watu wafufuka ambao wana mwili, lakini mwili na roho imeunganika kuwa kitu kimoja sasa, sio tena imetengana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni ya muhimu sana, kwa sababu sikukuu hiyo sio kwamba tunaadhimisha bahati yake Bikira Maria, basi akapata bahati yake baada ya kufa kwake yeye, mwili wake ukatoweka, ikaenda mbinguni kukaa pamoja na Yesu mtoto wake, na basi ikaishia yeye pamoja na mtoto wake Yesu, basi wanakaa wanastarehe mbinguni. Hapana. Kuanzia pale sasa, kuanzia pale mwisho wa maisha yetu hautakuwa siku ambapo tutafunga macho na kuwekwa kaburini. Siku ya maisha yetu pale kuna namna nyingine. Ndiyo sababu tunaposherekea sikukuu ya watakatifu tunasema tunasherekea siku wanapokufa, kwa kusema kwamba wamezaliwa katika uzima wa milele, wamezaliwa mbinguni, wamezaliwa katika maisha ya mapya, ambapo itakuwa sasa ya milele itakayounganisha mwili na roho zetu. Sasa ndugu zangu, kwa nini Bikira Maria akapata hiyo? Yesu tunajua alikuwa mwana wa Mungu, kwa hiyo alikuja kufanya hivyo, basi mambo yakawa yameishia pale, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo asingeweza kukaa kaburini mwili na roho, kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo basi amefufuka na amekuwa mtu mzima. Sasa kwa nini Bikira Maria awe amepata hiyo kitu, na tena yeye amepata kabla yetu? Kwa sababu sio yeye atasubiri mpaka mwisho wa nyakati ambapo mimi na wewe tutaunganishwa tena na mwili wetu. Roho zetu inatangulia, na baadaye tunangoja mwisho wa nyakati tutaunganika mwili na roho tena. Sasa kwa nini Bikira Maria kwa hiyo akapata hiyo yeye mapema kabla ya kusubiri mpaka mwisho wa nyakati? Ni kwa sababu yeye tangu mwanzo alikingiwa dhambi ya asili. Kitu kinachofanya mimi ni nife na wewe ufe na uende kaburini na usubiri mpaka siku ya mwisho mwili wako ufufuliwe tena kukaa pamoja na roho yako, yeye kwa kuwa amekingiwa hiyo adhabu, sisi tumerithi kutoka kwa Adamu kifo cha kukaa kaburini, kutoka kwa Yesu ufufuko wa kuishi milele. Sasa hilo kifo ya kukaa kaburini na kuunganika kwetu sisi inatumia muda kukufa mpaka mwisho wa nyakati kapofufuliwa, lakini kwa Bikira Maria ukawa umeunganishwa siku ile ile alipokufa, basi hapo akafufuliwa, akaenda mbinguni mwili na roho. Kwa sababu gani? Amekingiwa kile ambacho mimi nimeingiza kaburini, dhambi ya asili. Na kwa nini? Ndio sababu tunasema tarehe 8 mwezi wa Disemba tunasherekea siku ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Sawa? Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anatazamiwa kuweza kumzaa mwana wa Mungu. Asingeweza kumzaa Yesu akiwa kama binadamu, mimi na wewe, ambaye tumetawaliwa na dhambi ya asili. Yeye amekingiwa hiyo ili aweze kuwa mahali ambapo mwana wa Mungu anaweza kukaa. Yesu alipokuwa, Bikira Maria alipotungwa mimba ya mtoto Yesu, basi alikuwa tayari ameshakingiwa yote ambayo mimi na wewe tumerithi kutoka kwa Adamu. Yeye amekingiwa dhambi hiyo ya asili, na ndiyo sababu kwa kuwa amekingiwa, basi akaweza kuwa akumzaa mwana wa Mungu. Na kama hivyo asingeweza kukaa kaburini. Kama Yesu kukaa kaburini kwa zaidi ya siku 3, na yeye asingeweza kukaa kaburini. Kwa sababu gani? Alikingiwa kile ambacho mimi na wewe tunaadhibiwa, yeye hakupata. Dhambi ya asili yeye hakupata, alikingiwa. Na kwa hiyo sasa, kwa kuwa amekingiwa, basi hata kile kifo cha kukaa kaburini na kuoza, kama mimi na wewe tutaoza, basi yeye haiwezi kumgusa yeye. Kwake basi imeunganishwa pamoja. Siku ile alipofunga macho yake ya kukaa katika ulimwengu huu, akafungua macho yake huko mbinguni, mwili na roho, akiwa pamoja na Yesu, akiwa na nisubiri mimi na wewe. Sasa sisi tumepata pigo la Adamu, kwamba tumepata dhambi ya asili. Lakini tunafanyaje? Tunapobatizwa tunaondolewa hiyo kitu, tunaondolewa katika ubatizo, tunaondolewa dhambi ya asili.
na kwa hiyo tunaondolewa kufa na kubaki kaburini milele. Ila sisi hatutaunganisha mwili na roho pale pale tutakapokuwa tumekufa na kukaa na mwili wetu huko juu. Hapana, roho itatangulia pale, na sasa ikiwa pale sasa itapelekwa mahakamani kidogo, jinsi tulivyoishi, kwa sababu kufufuka kutakuwa kwa wote, uwe jambazi sugu, uwe mtakatifu, wote tutapita pale, kwa sababu wote tutapata kukaa milele. Ile jambazi sugu katika laana ya milele, ule mtakatifu katika utukufu wa milele. Ule wa milele sasa umerudishiwa tayari, binadamu amesharudishiwa. Utake usitake, uamini usiamini, wote tutakwenda mbele ya Bwana na tutakaa pale, tutachachuliwa, atakuona sasa wewe unastahili kukaa katika utukufu wa milele au katika laana ya milele. Sasa hii shughuli zangu mimi na wewe, lazima kila mmoja wetu wajue kwamba na sisi tumerithi ufufuko wa Bwana. Katika ubatizo tumeondolewa laana ya kutokuwa na hiyo kitu, kwa sababu tusingeondolewa hiyo kizuizi cha kukaa pamoja na Mungu milele, kwa sababu ilikuwa ndio tufe na tubaki pale pale. Lakini sasa hiyo ya kwenda kwa Mungu sawa, imewekwa, hata sisi tumefunguliwa tena njia. Lakini sasa namna ya kukaa katika ule wa milele, basi itategemea maisha yangu mimi na wewe. Hapa ndio sasa tunajua ya kwamba, kwa hiyo hata mimi na wewe kama Bikira Maria, pamoja na kwamba yeye alipata moja pamoja siku ile ile kama Yesu alipata siku ile, baada ya siku 3 basi akapata yeye, na sisi tutapata, lakini kwa muda utakao kuwepo baada ya kufa kwako mpaka ufufuko wa mwili utakaofanyika mwisho wa nyakati, ambapo wote tutakwenda kukaa pamoja na Mungu katika utukufu, tukiwa watu tumejiandaa kwa maisha hayo, au katika laana ya milele kama tumejiandaa kwenda kuishi katika ubaya wetu ambao tumeuendeleza katika maisha yetu kama lengo la maisha yetu. Wa umilele utakuwepo, utukufu au laana ni shughuli ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo sasa hapa tumejaribu kuelewa kilichomtokea Bikira Maria, na tunaweza kuelewa kwamba hata kitakacho kutokea sisi ni kwamba lengo la kukaa kwetu hapa katika ulimwengu huu sio lengo la kwenda kufa, ni lengo la kuweza kujiandaa kwenda kuishi milele katika utukufu wa Bwana, katika utukufu wa Bwana. Lakini sasa unajua, mimi mbona tenda dhambi mara kwa mara, mimi nafanya hivyo. Sawa, hiyo binadamu ndio tulivyo, tunaahidi kitu kimoja na baadaye kesho tumeshasahau, tunafanya kitu kingine. Na hiyo Bwana anafahamu, Mungu anajua. Sio kwamba hapa lazima tukae kama sanamu hapa nje, Yesu yuko pale amegandishwa na udongo wake, yuko pale abadilike. No, sisi tunabadilika kila siku, hiyo tunajua tunabadilika. Lakini sasa kilicho cha msingi ni kwamba tunapokosa, tunapoendeleza ubaya kidogo katika maisha yetu, tuna sakramenti ya kitubio, tunamkimbilia Bwana, unasema mzee Yesu, Baba wa mbinguni, unaona mimi nilivyo, mimi ni kama mwana mpotevu, nimekaa kule, nimekula maganda ya nguruwe ya kutosha. Sasa nimeelewa kwamba afadhali nije nile ugali pamoja kuliko kushindana na nguruwe pale, kupigana ngumi na nguruwe, nile chakula chake. Basi kwa hiyo nimerudi, anasema Bwana, nilikuwa nakusubiri, njoo hapa, utakuvalisha tena nguo ya mwana wa Mungu na kupatia tena heshima ya kuwa mwana wa Mungu na kuwekea pete. Basi kwa hiyo ukae tena. Tunakaa baadaye tena unasahau, unaenda tena kule kwenye shamba la nguruwe. Tunarudi tena pale, unajua mbona hapa napigana na nguruwe, jana amenipiga teke, ngoja nirudi kwa baba. Narudi baba, nakusubiri baba, ngoja. Sasa tunajua ndivyo safari yetu, mara nyingi ndivyo ulivyo. Anafahamu, anajua kwamba utakatifu ni jambo la kutazamia na kuifanyia kazi kwa maisha yetu yote. Lakini sasa kilicho cha msingi, tunataka kweli sisi mwisho wa mwisho tukae pamoja na Mungu, tuwa kitu kimoja na Mungu. Tunataka hiyo, ndio kuishi milele katika utukufu, ni kuwa kitu kimoja pamoja na Mungu, kuwa kitu kimoja na Yesu, kuwa kitu kimoja na Bikira Maria, kuwa kitu kimoja na watakatifu, tuwe kitu kimoja. Tunataka hiyo, au tunaishi hapa kwa kuweza kutaka mambo mengine ambayo yanatuumbisha katika ulimwengu huu?
tamaa za mwili, tamaa za nini, ya utawala, sifa, utajiri, mambo yote haya yanatutawala sana. Lakini sasa, pamoja na kwamba leo nimeona kwamba nimetawaliwa na tamaa hiyo, lakini bado nina tamaa kubwa zaidi ya kukaa mwishoni pamoja na Mungu. Nina hamu hiyo. Ndicho tunachopaswa kukuza siku hadi siku katika maisha yetu. Na tunapoenda kuungama, sio tuende kwa wewe mfanye hivi, ni kwa sababu naona kwamba nitakaa pamoja na Mungu, lakini sitakaa pamoja naye, nitakaa mbali na yeye. Kwa sababu kama nitakuwa kwenye laana, Mungu atakuwepo na mimi nitakuwa mbali naye. Lakini katika maisha yangu ndicho ninachotaka. Ninapotenda mema, natenda mema kwa sababu ni amri. Kwa sababu, kwa nini akuja Jumapili kusali? Kwa sababu ni amri, au ni kwa sababu nataka kuwa kitu kimoja pamoja na Mungu, tena nipokee mwili na damu yake, niwe kitu kimoja na Kristo. Hiyo tamaa ya upendo wake utawale katika maisha yetu, ndio bidii, ndio shughuli. Bikira Maria ndicho alichokifanya. Unafikiri Bikira Maria alikuwa maarufu katika maisha yake? Unafikiri alikuwa maarufu? Hakuwa maarufu hata kidogo kabisa. Alikuwa msichana wa kawaida kabisa. Hata jirani yake hakuwa na habari kwamba ametokewa na malaika na kuambia utakuwa mwana wa Mungu. Hakuna. Na wala hakuwa maarifu kwanza, jamani, hapa kuna bingwa, hapa kuna huyu kingi wa dhambi ya asili hapa, unajua anakaa pamoja na sisi hapa. Hakuna. Alikaa kama mama wa kawaida, tena baadaye akawa kama mjane. Mtakatifu Yosefu alipoondoka akakaa kama mjane kumlea Yesu kama mtoto wake, kila mama anavyolea mtoto wake. Sio kwamba alikuwa mtoto usema alikuwa Yesu basi alikuwa anatoa na njaa, Yesu anapiga vidole hivyo, haya tayari kuna chakula pale. Wapi? Alikuwa anatoa jasho kufanya kazi, walikuwa anaenda kununua, alikuwa anafanya nini, namna yote ile ya kuweza kula. Ndio hivyo, kama familia ya kawaida, kama kina mama ambao wanalea watoto wao peke yao. Na ndivyo alivyokuwa nafanya Bikira Maria. Wala hakuwa na nembo kichwani ambapo inang'aa, wala hakuwa na sifa huko, hakuna. Alikuwa mama wa kawaida kabisa, na aliishi maisha yake ya kawaida kabisa mpaka hata na siku ile hapo sasa tunaweza kusema Yesu alikuwa mchungu kweli. Alipokuwa na ubiri pale, anaongea pale, anafundisha pale, wakasema ndugu zako wako nje, mama na ndugu zako wanataka kukuona wewe. Akasema mama yangu ni nani? Kaka yangu ni nani? Ni hao wanaosikiliza neno langu. Alimtoa mama yake. Mama yake alikuwa wa kwanza kusikiliza neno lake, lakini uunganiko naye kwa damu wao kuona ni ya maana. Hakuona ya maana. Ya maana ni kwamba mtu anayesikiliza neno la Mungu na kuishi, basi ndio huyu kaka yangu, dada zangu, mama yangu na yoyote ndio hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi katika maisha yetu yote tunayoyafanya yaliyo mema yawe kwa sababu tunataka kuanzia sasa kuonja kukaa pamoja na upendo wa Mungu katika maisha yetu, tukiwa tunaona kwamba yale mema ambayo kila siku tunayapata yanatoka kwake. Ni mambo ambayo tunaweza kutumia kwa ajili yetu na kwa ajili ya wahitaji. Sio kwamba nimepata mimi ili iweze mimi kunufaika, basi ni starehe ninunue gari 10. Mimi wananichekesha sana hao wachezaji wa mpira hawa ambao mara nyingine wanaonyesha ufahari wao kwa kuonyesha kwamba wana gari 10, 15 ya aina mbalimbali. Watazitumia saa ngapi? Watazitumia saa ngapi hizo gari? Zinakaa huku zinapata vumbi tu, lakini wao unajua ina gari hiyo na hiyo milioni nyingi sana nimenunua. Kwa hiyo sasa umetumia ila zote hizo kwa kuweka pale. Ungetumia kwa kutenda mema, ungekuwa unasifika huko mbinguni. Lakini hapo umetumia hiyo gari. Hizo gari mwisho zitauzwa tena, zitapigwa bei, zitaenda kutupwa tu. Lakini wewe utaondoka hivi ulivyozaliwa, gari zako zote ulizoziweka pale, hela zote zinakusaidia nini? Hazikusaidii kitu. Lakini sisi ujinga wetu tulionao, badala ya kuwa na hamu ya kukaa na Mungu na kuona mema yote anayonijalia ni neema yake, na mimi niweze kila siku kukaa pamoja naye zaidi na zaidi, niwe kitu kimoja naye, mwisho utakuwa mwisho wa maisha yangu, nitakuwa moja pamoja naye. Lakini ni jitihada ya kila siku kuweza kukaa zaidi na zaidi, kumsikia Mungu kweli anaingia na mimi naingia katika upendo huo wa Mungu. Mema yote anayonijalia ni alama zake za upendo wake. Na kama kwa bahati mbaya, ubinadamu ndivyo tulivyo, nimesema,
Mara nyingine basi tunachukua mchepuko tu, tunaenda tunayumba yumba, baadaye niko hapa nakula chakula cha nguruwe, ngoja nirudi kwa baba. Turudi bila kuogopa, yuko anatupatia, yuko anatukumbatia na anatusubiri tuweze kuwa tena kitu kimoja naye. Njoo mwanangu, wewe ni mwana wangu. Ameshatuambia, ameshamwambia kila mmoja wetu, wewe ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa matendo yako yatafanya nimalizie sentensi, nimependezwa nawe. Wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa au nimechukizwa nawe. Hii sasa kazi yangu mimi na wewe. Sasa nitatoa mfano moja ya kuweza kuona kwa namna gani tunapaswa kuwa pamoja na Mungu kama kitu kimoja, kiasi ambacho tunaweza kabisa kuwa hata tusionekane, lakini tuko kitu kimoja. Basi alikuwepo siku moja doli moja. Unajua hizi doli si mna doli hata nini, moja moja unapata zawadi, si ndivyo? Sasa doli hiyo ilikuwa doli ambapo imetengenezwa na nini? Na chumvi. Alikuwa doli, lakini yeye umbo lake ni doli la chumvi, ni chumvi tupu. Ana miguu, ana mikono, ana kichwa, lakini yote ni miguu ya chumvi, mikono ya chumvi, tumbo ya chumvi, kichwa ya chumvi, mabega ya chumvi, ni chumvi tu, lakini ni doli. Basi sasa hiyo doli anakuwa nasikia kwamba jamani, unajua mahali fulani kuna maji mengi sana pale, wanasema kama kitu kinaitwa bahari. Sasa unajua pale hiyo bahari ni kubwa kubwa kubwa, unaona mpaka mwisho wake mbingu na dunia zimeunganika. Unaona huko maji yapo pale na mbingu iko pale pamoja, na baadaye mara kwa mara utaona na jua linaenda kulala pale. Unaona inazama pale pale, inatoweka, inaenda kulala. Baadaye asubuhi unaona jua linatoka tena, linaanza kuangaza. Baadaye jioni inaenda tena kulala pale. Sasa mimi nataka kuona hiyo bahari, na mimi nataka kuwa kitu kimoja pamoja na hiyo bahari. Nataka mimi kuiona uzuri wake, na mimi nishiriki katika upana wake, uwezo wake wa kupokea jua na sawa. Basi kwa hiyo akaanza safari yake ya kutafuta mahali ambapo kuna nini? Bahari. Tembea. Siku moja akafika mahali na akaona mbele yake kuna nini? Bahari. Akaiangalia, kumbe ni kweli, huku naona mpaka mwisho huko, mpaka uwezo wa kuona kwangu naona pale na pale, kama inaonekana kama mbingu na bahari zinaunganika. Na baadaye kweli naona asubuhi jua linatoka, kumbe ni pale ambapo bahari inatunza hata jua. Unajua, nafikiria yeye ni doli ya nini, ya chumvi, kwa hiyo hajui kwamba kumbe ni sisi tunazunguruka, lakini tuachane naye. Yeye akasema basi kwa hili sasa, akasema na mimi ningependa kuwa kitu kimoja pamoja na nini, na bahari. Basi akiwa anazungumza hivyo, kukawa na wimbi moja la maji ikaja ikafika pale, na yeye akasema sasa wimbi la nini, mimi nataka kuwa kitu kimoja na nini na bahari na wewe. Akasema njoo. Basi akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, baada ya muda fulani, akaangalia miguu ikafanyaje? Ikayeyuka, miguu ikayeyuka. Lakini alipokuwa anafurahi sana, kwa sababu anaona kwamba ameanza kuwa pamoja na nini, na ile bahari. Mimi na bahari sasa ni kitu kimoja. Unaona, sawa, miguu imeyeyuka, lakini mimi najisikia furaha sana, kwa sababu nashiriki katika upana wake, katika kupokea jua, katika kupokea mbingu. Mimi ni kitu kimoja. Na basi bahari ikasema njoo kidogo zaidi, njoo katikati, achana na wimbi tu, njoo katikati. Basi akaingia vizuri katikati mpaka kiunoni, kakaa akafurahi kidogo, naona hivyo na hivyo. Baadaye akajiangalia, imetokea nini? Mwili ukaenda wapi? Kafanyaje? Ikayeyuka. Sasa wenyewe shamba nyewe, wewe ukiweka chumvi kwenye nini, maji itafanyaje?
kama miguu yake imeyeyuka, sasa mwili wake ukafanyaje? Ukayeyuka. Lakini sasa katika uyeyuka kwake, nafikiri alisikitika, alifurahi sana, kwa sababu anasema sasa anaanza kuwa kitu kimoja na bahari. Kwa hiyo bahari ikasema basi tutupe mara moja, uzame kabisa. Yeye akajizama, akaingia ndani pole pole, mwili wake ukafanyaje? Ukayeyuka, ukawa kitu kimoja pamoja na bahari. Yeye akafurahi, akaona sasa ile sifa zote ambazo zilikuwa zinatolewa kwa bahari sasa zimenifikia mimi, na mimi nitakaa pamoja na bahari milele. Ilipotea hiyo doli ilipotea? Haikupotea, iliyeyuka, imekawa kitu kimoja. Ukichukua sehemu ya maji ya chumvi, ukichemsha maji yakitoka, utakuta nini? Chumvi. Ndugu zangu, ndivyo sisi tunavyopaswa kufanya katika maisha yetu. Mungu hataki kutuondolea kitu chochote, anataka tuweze kuishi pamoja naye milele, katika upendo wake milele. Na ndivyo tunavyoalikwa kufanya katika maisha yetu, tuyeyuke katika upendo wake katika maisha yetu, katika yote tunayotenda, matendo ya huruma, matendo ya msamaha, matendo ya kuendeleza neno lake, basi ndipo kutufanya sisi tuyeyuke ndani ya upendo wa Mungu, bahari ya upendo wa Mungu. Kila mara tunapoona Mungu anatutendea, ni upendo wake unatufikia, na kila mara sisi tunapotenda mema, ni jambo tunavyoyeyusha maisha yetu katika upendo kwa watu. Na pole pole, mwisho wa maisha yetu, tutakapokuwa tunakufa, hatujapotea, tutaishi naye milele, kwa sababu tutakapokuwa mwisho wa nyakati, utakapokuwa imemalizika yote, maji yale yote yatatoweka, na tutabaki sisi mwili na roho pamoja na Mungu wetu. Ndugu zangu, ni habari njema siku hii ya leo, ni habari ya furaha. Maisha yetu ya hapa duniani si kulundika mali. Maisha yetu kwa hapa duniani ni kuanza kuonja upendo ule tutakaokuwa tunaishi pamoja na Mungu. Yote mema tunayoyafanya, sala tunayofanya, yawe mambo ambapo yanaanza kutusaidia tuyeyuke ndani ya upendo wa Mungu. Tusikie kwamba kweli Mungu amenitendea mema, Mungu amenipa watoto, Mungu amenipa ndoa, Mungu amenipa kazi, Mungu amenipa hayo yote nilionayo, sawa, hata na maendeleo, sawa, nitumie kwa ajili yangu, familia yangu, na kwa watu walio na matatizo, ili katika matendo yangu yote nianze kufanana kweli na Mungu, jinsi Mungu anavyonipenda, na mimi niweze kumrudishia Mungu kwa kuwapenda watu walio karibu nami. Na kadiri tutakavyokuwa tunaishi kwa furaha katika ulimwengu huu na katika kujisikia kitu kimoja pamoja naye, ndipo tutakapokuwa tumejiandaa vema kwenda kukaa naye milele. Hatupaswi kuogopa maisha yanayotusubiri ya milele. Tunapaswa kweli kujiandaa kwanza kuyaonja katika ulimwengu huu, baadaye tuende tukaurithi uzima wa milele pamoja na Bikira Maria na watakatifu na Yesu na wale wote waliotutangulia, waliotupenda. Tumsifu Yesu Kristo.